Viti viachwa vitupu katika jumba la seneti, huku maseneta wale wa muungano wa Azimio Lumoja wakisusia kikao cha alasiri leo hii. Karibu kwenye taarifa zetu za Era Digital, tunakumbuka kusubscribe. Kulikuwa na mzozo katika bunge la seneti Alhamisi alasiri ya leo baada ya maseneta wa shirika wa muungano wa Azimio Lumoja One Kenya Alliance kususia kikao cha alasiri kama ishara ya kupinga. Maseneta wa Azimio Lumoja walisusia kikao hicho wakimlaumu spika wa seneti Amason Kingi kwa kupendelea majority leader ambaye ni seneta Aaron Cheruiyot. Katika upande wa walio wachache kulikuwa na mabadiliko ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika, ambapo seneta wa Narok Ledama Ole Kina aliweza kuteuliwa kuwa minority chief whip, na mabadiliko hayo ya kuweza kufanywa na spika huyo wa seneti, wakati ambapo Raila Odinga hivi majuzi aliweza kufanya mabadiliko hayo katika uongozi wa juu wa Azimio. Seneta huyo wa kaunti ya Narok alipaswa kuchukua nafasi ya Fatuma Dulo ambaye aliondolewa baada ya kutangaza nia yake ya kufanya kazi na muungano unaotawala wa Kenya Kwanza. Azimio Lumoja wakati wakisusia kikao hicho cha mchana walidai kwa spika Amason Kingi hana adabu kwao, na kwa hivyo waliweza kuchagua ukaa mbali na kikao cha alasiri. Anajiri muda mfupi baada ya kinara wa chama cha Azimio Lumoja Raila Odinga kutangaza hatua ya kitaifa ya maandamano kote nchini baada ya Rais Ruto kukosa kujibu makataa yake aliyompa ya siku 14. Raila alidokeza kususia baadhi ya huduma na aliweza kusema kwamba wananchi na wafuasi wa muungano wa Azimio Lumoja watakuwa na susia baadhi ya huduma, na hii itakuwa ni njia mojawapo ya kupinga serikali. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa na jina matukio mengine zaidi. Ni Era Digital, usisahau subscribe hapa ndipo nyumbani.